kuna team zetu zina zunguka zikiangalia hali ya usalama na pia vile hali ya mashule wanavyofungua. Baringo tuko na sub counties 7 na nataka kusema kwamba zile ambazo ziliweza kuathirika na mambo ya mafuriko ni county sub county 1 Baringo South iliweza kupata tatizo ya mafuriko na sio sehemu zote sehemu za Ilchamus ward hizo ndio karibu na lake shule ambazo labda ziko na matatizo ni shule 2 shule ya Longeiwan na shule ya Leswa primary schools. Hizo shule bado sehemu zao zimekuwa marooned na maji River Molo na River Perkera. Kwa hivyo tumefanya mpango wanafunzi wataweza kwenda shule mbadala karibu na mbapo wale walihamia. Shule ya Loitip itaweza kuhost wanafunzi wengine kwa sababu wako na vifaa ya kutosha. Tunapoongoja maji yaende chini ili wananchi waweze kurudi kule kwa sababu hatutaki kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Pande ya Baringo North hawakuathirika na mafuriko. Walikuwa na shida ya insecurity na shule kadhaa ziliweza kufungwa kwa sababu ya insecurity ama kwa sababu ya watu kuhama katika sehemu zile. We are happy to say that majority of the schools imeweza kufungua na hali ya usalama imeweza kuimarishwa katika zile shule. Wale wanafunzi ambao wanatoka nje ya county tumeweza kuwa na mazungumzo na walimu wao. Mipango imeweza kufanywa ili kwamba wakifika sehemu ambazo wamekubaliana kama Marigat wanakutana pale alafu wanaweza kuchukuliwa na mabasi ya shule na pia magari zetu za walinda usalama zitakuwa pale kusaidia ili waweze kufika maeneo ya shule wakiwa salama. Kuna wale ambao wanaeneza uvumi kwamba maeneo yale hajakuwa salama kutia hofu wengine. Tunasema kwamba sisi tunawahakishia usalama. Wafanyakazi wote wa serikali, wawe national government, wawe county government, tunawahakishia usalama. Kwa hivyo tusije kukawa na kisingizio kwamba siendi kazi kwa sababu ya kutokuwa na usalama mahala pale. Shule moja ambayo iko katika maeneo ya bahari ni Kokwa, na unakumbuka kwamba kulikuwa na ajali katika eneo lile na wengi ambao walikuwa na shida walikuwa watoto wa umri ya kwenda shule. Tumeimarisha usalama pia katika Lake Baringo. Juzi tuliweza kufanya training ya coxswains karibu 200 KMA waliweza kufanya training ya ili kuona kwamba wana ujuzi ya kuweza kuendesha boats katika eneo ile. Kwa hivyo tunatahadharisha watu wasio wanafunzi, tunajua huwa wanavuka kutoka island moja kwenda nyingine kwenda shule. Tunasema kwamba watu waweze kuchukua tahadhari. Usiwache mtoto aende peke yake, tafadhali umpeleke shule na mwalimu nawe ukiona kwamba mvua ama maji ni mengi, msiwaachilie watoto mpaka wachukuliwe na wazazi wao ama wale ambao wanahusika ili tusije tukapoteza mtoto yote kwa sababu ya maji, mafuriko ama janga lingine ambalo linaweza tokea. Kule Lake Baringo, so hakuna mtu ataendesha
yale maboti kama hana kibali ambaye amepatiwa. Vile vile kila mtu anatarajiwa kuwa na life jacket ambayo inaweza okoa iwapo kutatokea shida. Na pia vile vile tumeweza kuhamasisha wale ambao wanavua samaki ili waweze kuweka net mahali ambapo boti hazifuati, na wameweza kuhamasishwa wale coxswains kwamba kuna njia ambayo inatakiwa ufuate, manake ile injini kishika net ni inaweza leta shida. Kwa hivyo mambo yamewekwa katika hali hiyo, carrying enough just the required passengers, there will be no overloading so that we avoid accidents kama ile ambayo iliweza kutokea juzi. Na wale ambayo wata kaidi hayo maagizo wataweza kuchukuliwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Na only boats zile ziko registered ndizo ambazo zitafanya biashara katika maeneo yale, iwe ni uvuvi, iwe ni travel katika sehemu hiyo.